Nyakiusa. kuna watu pia wanasema wanyakusa wakisoma walikuwa ni watu wa kujimambafai na kujidai sana kujidai. ni kweli wanyakusa nature kujidai hususani wakishapata elimu labda niseme tu watu hawajawafahamu hawaja wanyakusa mm. e, wanyakusa wana sifa nyingi sana moja ya sifa zao wanyakusa kubwa tukienda kwenye utatu mtakatifu ni sifa tatu sifa ya kwanza kwa sababu wanamwogopa mungu ni watu wenye hekima sana ni watu wenye hekima sana wanyakusa e, lakini pili wanyakyusa ni watu wa wazi sana e, ni sifa yao kubwa sana ya uwazi ya tatu wanyakiusa ni watu wabishi sana mnyakyusa yuko tayari afe na njaa ukimnyanyasa kwa chakula kakiona chakula pale alafu ukatoa lugha fulani ya kumnyanyasa yuko tayari hata siku tatu asili hali chakula chako kwahiyo wanyakyusa sisi tunaishi kwa madaraja ndipo ambapo hawaelewi hata sisi tunapokuwa kwenye misiba tuko kwa madaraja mnyakyusa hawezi kukaa eneo ambalo wamekaa sawa na mnyakyusa awezi kukaa eneo ambaye ni mtu mzima akakaa sehemu ya vijana au ya watoto na mnyakyusa awezi kukaa sehemu ambapo wamekaa wasomi watupu kwenye misiba wa nyakyusa mtu ambaye hakusoma akiona wasomi wamekaa akiambiwa nenda kakae we ngitugale pale basi afiki na wasomi yaani mimi nikakae pale ntaongea nini na wasomi sijui kama nanielewa na ndio maana watu wali vibaya statement ya kaka angu chifu georgi d harison mwakembe alivyosema mimi mtu wa darasa la saba atanishauli nini yani ndio unyakiusa kwamba hata yule wa darasa la saba anajisikia ana, ana, ana kwamba hawezi kukaa na msomi ah, we mimi ntaongea kitu gani mbele ya msomi wakati mi ni raa saba wee kwa hiyo utakuta hata kwenye msiba wale ambao hawakusoma sana ndio wanaohudumia msiba ndio wanaotumwa ndio wako mbelembele mbele. na hata wakikaa dakika tano hawawezi kushea ideas so, so. Kwayo, kiusa, kwa hiyo sisi wenyekusa sio kwamba tunajimwamba fai kwa ajili ya sana usomihapa